Uwezo, hakuwa na kisomo, hakuwa na ujuzi, ila alikuwa na jina la Bwana wa majeshi. Tena bahati mbaya yake Daudi akiwakati Daudi anatokea, kilikuwa ni kipindi wamepanga vita wapigane, na nipo ile liwaje litotemeka na majeshi yake na wakuu majeshi akina Abimeleki wanatetemeka wanakimbia. Daudi akasema, ee mfalme, asizimie moyo mtu yeyote, nitakwenda kupigana na jipo hili. Asizimie moyo mtu yeyote, asizimie moyo mtu yeyote, wala asitetemeke mtu yeyote. Mimi nitakwenda kwa jina la Bwana majeshi na kumtandika huyu. Alipoangalia Daudi ni kijana mdogo, hajawahi kupigana vita, hana ujuzi wa vita, hana maarifa ya vita, hana kisomo cha vita,